mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inawaagiza wasafirishaji wote wa abiria kwa mabasi kuzingatia masharti ya leseni za usafirishaji na matakwa ya kanuni za leseni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020 ambazo zilitangazwa kwenye gazeti la serikali kwa tangazo namba 76 mnamo tarehe 7 Februari mwaka 2020. Kwenye kanuni hizi, kanuni ya 4, kanuni ndogo ya pili che, inaeleza kwamba leseni ya kusafirisha abiria itatolewa kwa muombaji aliyesajiliwa kwenye mfumo wa tiketi za kielektroniki ulioidhinishwa na mamlaka. Vile vile, kanuni namba 24, kifungu kidogo B na kifungu kidogo D, inasema msafirishaji mwenye leseni ya kusafirisha abiria wa masafa marefu ahakikishe anatoa tiketi za kielektroniki kwa abiria. Hizi ni kanuni ambazo zimetangazwa kama nilivyoeleza hapo. Sasa mamlaka inawataka wasafirishaji wote watoe tiketi za kielektroniki kama kanuni zinavyoeleza. Hakuna msafirishaji atakayeruhusiwa kusafirisha abiria bila kutoa tiketi za kielektroniki kwa abiria wote kwa njia zifuatazo: kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga na kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, kutoka Tanga kwenda Arusha na mabasi yanayotoka Arusha kwenda Tanga, kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi, kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara and vice versa, yani Mtwara Dar es Salaam, Lindi Dar es Salaam, Dar es Salaam Iringa, Iringa Dar es Salaam, Dar es Salaam Njombe, Njombe Dar es Salaam, Dar es Salaam Songea, Songea Dar es Salaam. Hapa Songea kuna njia mbili, unatoka Songea kupitia Njombe kuja Iringa Dar es Salaam au unatoka Songea kupitia Tunduru kuja Dar es Salaam, na the other way lazima. Dar es Salaam Mbeya, Mbeya Dar es Salaam as well, Dar es Salaam Tunduma, Tunduma Dar es Salaam, Dar es Salaam Sumbawanga, Sumbawanga Dar es Salaam, Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dar es Salaam, Dar es Salaam Kilombero, pale Kidatu kuna mabasi yanatoka Kidatu kuja Dar es Salaam au Dar es Salaam naishia Kidatu, ni hivyo hivyo ndio inaitwa Kilombero hiyo. Lakini vile vile kuna Dar es Salaam Ifakara au Ifakara Dar es Salaam, Dar es Salaam Malinyi na Malinyi Dar es Salaam, vile vile Dar es Salaam Mahenge na Mahenge Dar es Salaam. Hizi njia ni njia ambazo tumefanyia kazi muda mrefu, tumeelewana changamoto walizokuwa nazo zote, tumekaa kwenye vikao, tumetatua.